Unataka kujua namna ya kupika tofe hii? Chukua kisu, katakata vipande vipande, tia kwenye mafuta, kaanga vizuri. Ukishamaliza, unakaanga pia na sosi, tia humo, unatumia hata na ugali. Hiyo itakusaidia sana kwenye familia. Mkizoea kutumia hiyo tofe vile, itawasaidia kukinga magonjwa mengi. Asante, nawapenda. Dada, unacha kuongeza? Ndiyo, asante. Tofe hii ni kitu kizuri sana, kitu ambayo kinakinga hata na magonjwa kwa mama. Inakinga malali ambayo ni kanseri inayopatikana kwenye maziba. Inapatikana kwenye mji wa Goma. Kama unaweza kututafuta, tunakuwa kwenye YouTube, tunakuwa kwenye WhatsApp, tunakuwa kwenye Snapchat, tunakuwa mahali kote. Kama unataka kutupata kwa rahisi, namba yetu inapatikana hapo chini ni 084 79 41 198. Asante.